Hello wapenzi wangu wa Beauty's Naturals, ni Mama Didi na leo nataka kuongea nje ya kuuza product wala kuwatangazia huduma. Nataka tuongee kuhusu kitu kimoja, na hichi kitu nataka kuongea, ninataka kuongelesha especially watu wanaoanza biashara. Topic ya leo maybe niepatie topic, ninaongea kuhusu how a customer costed me not selling a particular product. Tunajua kuna kitu tunasema kuwa wateja ni wafalme and the customer is always right, lakini kuna vitu lazima uelewe. You have to know your product or your business so well that uweze kudifferentiate wakati kitu ni opinion ya mteja. Mteja akitumia product yako, akija kukuambia kuhusu ile product, uelewe kama ni personal preference. Personal preference ni pengine ninavyopenda. Unaweza kukuta mteja anakuambia, Mama Didi, hii perfume umeweka kwenye body butter, ni kama sijaielewa, hainuki vizuri. Mwingine amekwambia ananukia vizuri. Sasa hapo kuna personal preference, na sometimes maybe umetumia hela nyingi kutafuta that particular fragrance ama texture ya ile product, na maybe hapendi tu texture, maybe hapendi vitu vizito, lakini clientele yako anataka kitu hicho. So that is something that you should not, au stahili kutengeneza ama kuchukua maamuzi kwa sababu ya opinion ya mtu ama inaitwaje, self preference. Wengine wanakuja wanakupa mrejesho ama feedback, lakini ndani ya mrejesho kuna complain, but anaiweka kwa namna hataki kukuudhi. Unanielewa? Maybe anakupa testimony, anakuambia, Mama Didi, hiyo product yako ni, lakini amesema product yako ni nzuri, lakini ile lakini inafuta kwa nini ni nzuri. Kwa hivyo wewe simame pale kusema product yako ni nzuri, lakini ndio kitu gani? Lakini pia ile lakini uangalie ni opinion, ni personal preference, ama pia kuna kitu kingine tunasema complaint. Mwingine ana complain, lakini je, ametumia product yako kwa muda gani? Inaweza kuwa sio kama sisi tunaotengeneza products zetu ama natural products, lakini hata kama ni products ya kampuni nyingine. Ndio maana sisi Beauty's Naturals, we don't look at our products kama sio sisi tumetengeneza. Tunaangalia ingredient ili tuielewe ile product according to the ingredient na inavyofanya kazi. So wewe ukija na complaint yako, ukija na opinion yako, ukija na personal preference yako, tutajua vile tutakuhudumia ama vile tutakuexplainia kwa nini it's like this, kwa nini it's like that. So wanabiashara wenzangu, you have to know, either mteja wako akitoa mrejesho wa product yako, je, ni opinion aliona? Kwa sababu kuna watu opinion ni kitu mtu anaikitoa either kwa sababu amesoma mahali, anadhania anajua, ama inakuja na issue ya trend, ama ni competition wise na vitu kama hivyo. Kwa hivyo opinion, personal preference, feedback na testimonials lazima ujue. Wewe ukae chini, mteja amekucomplainia kuhusu products yako, kaa chini utathmini kati ya hivyo vyote. Je, inaingilia hizo? Je, wewe mwenyewe, je, katika hivyo vitu vyote unastahili kubadilisha kitu? Ukiona kitu ustahili kubadilisha na uko sawa, then that is it. Kwa sababu sio products zote zinafanya kazi the same way kwa kila mtu. Kumbuka products za ngozi na za nywele ina depend na watu na vitu vingi sana. Kuna genetics, mazingira, na vile na pH ya ngozi yake na vitu vingine. Kwa hivyo matokeo hayawezi kuwa the same. Kwa hivyo usibadilishe brand yako ama line yako ama kutouza product fulani kwa sababu ya mirejesho ya watu kadhaa, kwa kuogopa kuwaudhi, kwa kuogopa nini. Learn your product very well. Jua product sana. Elewa biashara yako that you can be able to defend it. That is one mistake niliyofanya. Sikujua kuna difference ya hivyo vitu vyote. Kuna vitu nastahili kuvisikiza. Kwa hilo, karibuni sana Beauty's Naturals. Kumbukeni, Beauty's Naturals tunaangalia ingredient na sio brand name.
tunaangalia product ile inafanyaje kulingana na ngozi yako, na of course lazima tukuulize maswali mengi. Msisahau tuna huduma za kupima ngozi, tuna huduma za kupima nywele kama una vinyoleo, na kama una tatizo la nywele kunyofoka ama kukatika ama unapata kipara, tunakupa elimu kabla ya tiba yoyote ile. Na mkumbuke watu wengi wanakuja na nywele zimekatika, especially wanaume. Stress inachukua nafasi kubwa sana kwenye nywele kukatika. Stress inaweza kuwa ni oxidational stress, inaweza kuwa ni stress za nje, inaweza kuwa ni stress za ndani, inaweza kuwa ni afya na vitu vingine. Kwa hivyo jamani, njoo tuwape ushauri. Na pia jamani, kwenye issue ya ushauri, usisubiri tufanyie ushauri alafu ondoke unasema unarudi tena. Hapana, I don't think it is fair, kwa sababu mimi ni mtu, kabla nikupe ushauri nimeshachukua muda wangu, nimesoma, nimefanya research yangu, nimekesha.